kuna kashimo unaweka pesa na hakakuli, ndio kanaitangwa kajinga. Alitoa kajiga yake kazi toka, kuna tushiriki tushiriki hata hiyo pesa nyingi, lakini shiriki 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 akapetoa. Mimi nikamwambia sasa aenda nyumbani, ngojea Mungu. Alikuja usiku huo, mama akatokewa na mtu mwenye upanga, akaona vile watu wanamalizwa. Ilipofika kwake akaambiwa hata huyu maliza yeye, hafai kuishi dunia. Mama akasema nafaa damu ya Yesu mimi ni... akaambiwa haufai. Akasema ni mimi nionyeshwa makosa yangu, akaonyeshwa msichana. Unaona yule miaka miwili hajalipwa, wewe siku zako zimefika mwisho. Alijitetea mpaka alipiga duru mpaka akaamuka leo life. Alikuwa anauliza saa 2 itafika lini bank ifunguliwe amalizie msichana. Msichana akamaliziwa sala ya 2 years, akakuja kwa kanisa kuchukuru. Akaniambia amemaliziwa. Alipoondoka baada ya kumuombea naye mama ndiye huyu, pastor, pastor, mimi nimeponea shupu shupu. Kuna kasichana sikulipa, ndio nilimuuliza, ni wewe hujalipa? Akaniambia malaika atarudi. Nikamwambia atarudi tu ukikosa kulipa next month. Na mimi naona hapa Kajiado kuna watu wanahitaji wakutwe na Bwana. Angalia wakati Yakobo alitoa dhabihu kwa kanisa, kwa nyumba ya Bwana, Bethelo, mahali panaitwa nyumba ya Bwana. Wakati alitoa dhabihu hiyo, si ndugu yake Esau alisema atakufa? Akasema Yakobo atakufa mahali Esau walikampu usiku, wakiwa sasa wanajua Jacob akupadi hii kulala tu. Malaika alisimama hapo akamwambia Esau, na malaika ameshika upanga. Esau akajua siku zangu zimefika, akamwambia pana, Yakobo yako hapa mbele, usimwambie kitu kizuri ama kibaya, maana utakufa. Yakobo hata hajui. Esau wakati alimkuta alimwambia, niliambiwa na Mungu nisikwambie kitu baya ama kizuri, ndio nashunga maneno. Ningependa watu wengine waambiwe hivyo. Nyinyi mnaonaje? Lakini walitoa dhabihu, ni vile haujatoa dhabihu ndio watu wanakuchapa kofi na wanarara tu mpaka wanaota. Okay, tuendelee mbele. Bwana asifiwe. Niliona mama mwingine alitoa dhabihu kwa Mungu kwa kupigwa na mzee. Anapigwa na mzee na ameokoka. Unajua Biblia inasema ukipigwa kofi hii upeane. Sasa mzee anatumia hiyo script ya kila jioni. Kuja hapa mama, leta hiyo ingine kama vile imeandikwa. Ametandikwa miezi mitatu. Hiyo ni kofi gapi? 90. Akajua sasa kwa sababu napigwa na Biblia, nitaenda kwa mwenye Biblia na ni kwa madhabahu. Akakuja kwa madhabahu atoa dhabihu. Mzee jioni kama kawaida, kamwambia kuja hapa. Kwani umechelewa namna gani? Kamwambia unanijibu namna gani? Kuja hapa. Biblia inasemaje? Kufanya hivi. Mkono ikakauka ikiwa hapo. Na kwa sababu kulikuwa jioni sana, mama alimwambia kwa pastor mimi sijui. Na kanisa kuna mtu. Mzee alilala hivyo siku mzima. Huyo mzee alikuwa akijisikia anamwambia yeye, mkono bado haujarudi. Lakini sitarudia. Unajua unalala hivi. Lakini mama alitoa dhabihu kwa Mungu. Ninawaambia mjitolee dhabihu kwa Mungu. Mtetewe na wale wanamuonea kwa ajili ya mshahara wake. Wamuoneaye mjane na yatima, wajane na yatima, ate hawawezi kujipigania na kujitetea. Wakitoa dhabihu kwa Mungu wakubali, wale wamewaonea watakibia. They will run. Na kumpotesha mgeni asipate haki yake. Kama wewe ni mgeni Kajiado na unaona unapoteshwa haki yako, haupewi pesa, zinakatana nini? Unatakana utafute kitu unapenda upeleke kwa madhabahu ya Bwana. Ndio ugeni yako ya hapa, upewe haki yako. Kama unaenda Amerikani, wewe si wa huko, wewe ni mgeni. Ukitaka haki yako Amerika, unaenda kwa madhabahu moja ya hapa Kajiado, unatoa dhabihu yako kwa hiyo kanisa. Ukienda Marekani inakupatia haki yako, na haki ya Marekani ni dola. Ona. Na wala hamuogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Na kuna wakati tunatakana tutoe dhabihu kwa sababu ya watu wale wamekataa kuogopa Bwana. Nikimalizia, Yesu alisemaje kuhusu imani na maneno? Angalia Matthew chapter 5. In my conclusion, Matthew 5
na nimewaambia maneno yote. Ukikosa kusikia hii, hai, uko na shida. Yesu alisema verse 21, Matthew 5:21, mumesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue na mtu akiwa itampasa hukumu. Mimi ninawaambia, mimi Yesu sasa, mimi nawaambia, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Hiyo ni kitu kimoja kinafaa upeleke dhabihu kwa madhabahu. Kama umekasirikia your brother, your sister, hawa ndio wanaitwa ndugu yako, na umejaribu kutafuta suluhisho haingii, unaenda kwa madhabahu ya Mungu. Ndivyo Yesu alisema. Tuendelee, utasikia ndivyo alisema. Na ukikataa, ukikosana na your brother, your sister, ukatae kusuluhisha, mtu anakuanga na makesi mingi, ndio inaitwa hukumu. Number 2, mtu akimkila mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza. Hii ni watu wale wako na hasira na ndugu zao, wanawapisa, wanasema mambo mengi, wakisema ndugu yangu ni jinga na mambo mengine kama hayo. Biblia inasema ya kwamba watakuwa na makesi hapa duniani, watakuwa naitwa kila parasa kujibu maswali. So kama wewe umekosana na your brother, alafu uende uolewe, bwana yako atafanya kesi na wewe sana, kwa sababu wale uliwacha, ulikosana na wao, sasa doa yako itakuwa na kesi nyingi. Kama wewe ni mtu mzima na uko hapa Kajiado na mlikosana na madugu, mko na problem ya damu, basi na hai hapa Kajiado kesi nyingi ni zako. Hata ukijiunga na kanisa ya bishop, bishop atafanya kesi na wewe hata kabla miezi 3 haijaisha. Kaa hapa, ulisema nini? Na wewe ulisema nini? Na kuna washirika wamekaa kwa hiyo kanisa miaka 10 na hawajawahi kuingia ofisi ya bishop. Wewe kwa nini unafuatwa na kesi? Uko na makosa ya damu, umekosana na watu wenu. Yesu akasema dawa ni nini? Maana anasema hata hapo chini, ukiapisa ndugu yako utaenda jehanamu ya moto. Ukifika mahali unatukana ndugu yako, unasema my brother is a fool, jehanamu. Verse 22 inasema, 23 inasema, basi kama umefanya hiyo maneno ama unaona hiyo maneno nyumbani, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, wewe utaponya hiyo maneno kwa kuleta sadaka wapi? Madhabahuni. Na Biblia ya Kiingereza inasema gift, zingine zinasema sacrifice. Ni kitu unapenda. Sema mimi nimeita my brother shaitani, nimesema ni mjinga, nimesema hana akili. Ukienda kwa madhabahu utoe, utasikizana na ndugu zako. Na Biblia inasema ukileta sadaka yako madhabahuni na ukumbuke ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, acha sadaka yako mbele ya madhabahu, enda zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka hiyo. Na kwa hivyo ndio uendoe makesi maishani mwako, makesi ya kotini, kunyang'anywa vitu, makujonia nini, lazima uende kwa madhabahu ya Mungu. Na ukienda kwa madhabahu, uhakikishe ndugu yako umemwambia sorry, nisamehe, ndio dhabihu yako ikubalike. Ikisha kubalika, barasa, jehanamu na wazee na kesi zingine zitakuondoka. Sasa watu wa Kajiado, mimi nimemalizia hapo. Fikirieni vile mtafanya. Tafuta kitu unapenda, peleka kwa madhabahu hii ya Bwana, na Mungu atakuwa na wewe. Nikitaka uombe dakika moja, umwambie Bwana, Bwana niongoze, nitafanya nini kwa sababu ya mambo yale yote nimesikia leo, mambo ya kwanza matano na mengine ya 6 na ya 7 na ya 8. May God be with you. Let's pray for a minute in Jesus name. Na wale wameniwatch online, ni vizuri kumwambia Bwana akusaidie, kwa sababu kitu ambacho ni utasuluhisha kwa madhabahu hauwezi kusuluhisha kwa njia nyingine yoyote. Kutubu hakuwezi, nini haiwezi, maana Yesu mwenyewe amesema watabidi, itabidi wapeleke sadaka madhabahuni. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa sababu ya kila mtu ambaye amenisikiza. Ndio Baba Mungu, mambo yale ya madhabahu imalisiwe madhabahuni, na mambo ya kutubu imalisiwe na kutubu, mambo ya kusikizana na watu imalisiwe kule. Lakini hii maneno ambayo imefanya uende pole pole, itafanya uende bio, na kama vile umesema utakuwa mwepesi, mwenye speedy kama watu.
wako watatoa dhabihu zimekubalika wakiwa wasafi, wakiwa wafu, wakiwa wameoshwa na sabuni na moto. Wakitoa dhabihu, utakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi, utakuwa shahidi mwepesi juu ya wale wanawaonea, utakuwa shahidi mwepesi juu ya wale wamewanyang'anya mshahara, utakuwa mwepesi wale wamewazuia wabarikiwe maana ni wageni, utakuwa shahidi mwepesi juu ya mambo haya yote. Bwana, nimeyalimisha watu wako na sasa ninaomba waongoze ni kitu gani watapeana kama gift kwa nyumba ya Bwana, ni kitu gani watapeleka kwa madhabahu ya Bwana, na wakitii wafanya hivyo, nina imani wewe Mungu kiwa binguni utawatetea, maana neno lako ni la kweli na imeandikwa hauwezi kukubali neno lako lianguke chini ule, maana limetangazwa katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini haya, mtu yote